Sherehe za kishetani za kuponya magonjwa zilifanywa kwa kutumia jina lake, lakini pia yeye alikuwa ni Mungu wa kuwasaidia watu kupata watoto, lakini pia mapenzi. Mungu ajabu sana. Tamaa pamoja na uasherati ilikuwa ni mila kuu katika shughuli zake zote, na hata mahekalu yalijengwa kwa ajili ya maombi kwake. Hekalu lake lilikuwa kama makao makuu ya uasherati. Kwa kumtumikia Ishtar, kina mama wengi walitupilia mbali sana hali yao ya usafi kimwili na kuwa makahaba katika hekalu hizo. Wao kwao haya hayakuwa makosa, ila ni njia moja ya kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wao ambaye alikuwa anaitwa Ishtar. Kwa hivyo wale waliokuwa makahaba katika hekalu hizi za Ishtar, wao walizidi kuheshimiwa zaidi. Yani makahaba ndo akawa anapata heshima sana. Lakini pia Ishtar alikuwa ni mungu wa Ashuru wa vita. Yeye aliogopewa sana hivi kwamba maadui wa Ashuru walitetemeka pale waliposikia nyimbo za kumsifu huyu Ishtar ama mungu wao. Katika Babeli ambayo imejengwa upya, mlango wa Ishtar umetengenezwa na watu ambao wanatumia kupitia kuelekea katika chumba cha mfalme katika kasiri hili. Ikiwa wafuasi halisi wa Ishtar walijitokeza upya Babeli, maisha yasiyo ya imani, uasherati pamoja na vita vikuu vitajitokeza tena sehemu hiyo duniani. Katika hadithi moja huko Babeli, Ishtar alimuua mpenzi wake, alikuwa anafahamika kama Tammuz. Umeona dalili hizo. Kwa ajili ya kitendo hiki, yeye alishikwa na huzuni na hapo akashuka katika sehemu ya wafu na kumpata huko huyu Tammuz, halafu akamfufua. Kwa hivyo Tammuz ni ishara au alama ya kifo na kufufuka. Chombo chenye mfano wa Tammuz hutumika sana katika mila nyingi za wale wasio na imani, na hasa katika mavazi na hata kwenye majengo. Katika hadithi fulani, Tammuz huchukuliwa kuwa mtoto wa kiume wa Semiramis, ambaye naye huaminika kuwa kiumbe kama mwanadamu ambacho ni malkia wa mbinguni, yani Queen of Heaven. Katika mwaka wa 381, Mariamu alichukuliwa kuwa mama aliye muhimu sana, na hii ilikuwa ni njia moja ya kujaribu kumfanya Mungu aliye mbinguni awe kama kiumbe ambacho kina mtoto. Mungu aliyejulikana sana katika Ashuru, Babeli, ni Shamash. Alikuwa anaitwa Shamash, ambaye alikuwa ni mungu wa jua, yani sun god. Yeye alichukia sana giza pamoja na dhambi, na huyu ndo alikuwa mkuu wa makuhani wa Babeli. Vikundi vya wale walio na imani na kuomba mungu wa jua vilienea sana katika mataifa mbalimbali, na bado vinajitokeza hata leo. Uwezi amini, alama ya mungu wa jua imejitokeza katika dini ambayo inaitwa Mormon, katika kikundi cha watu wenye imani ambayo inaitwa New Age Movement. Jua pamoja na miale yake ni alama ambayo inatumiwa sana, na hii imani. Lakini utabiri unaohusu kufifia taifa la mji wa Babeli ulitolewa na kutimizwa sawa kwa jinsi vile ambavyo ilitabiriwa katika maandiko matakatifu. Kwa mfano, tunasoma kwenye kitabu cha Isaya, imeandikwa kwamba na Babeli huo utukufu, falme, uzuri wa kiburi cha Wakalidayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipouangamiza. Hautakuwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Isaya 13 mstari wa 19 imeandikwa hivyo. Lakini pia Yeremia ana maelezo haya kuhusu kuharibiwa Babeli, anasema kwamba wala hawatatoa kwako jiwe moja liwe la pembeni, wala jiwe moja liwe msingi, bali wewe utakuwa ukiwa daima, asema Bwana. Yeremia 51 mstari wa 26. Mwandishi anayefahamika kwa jina la Dr. J. Says mwaka 1865 katika kitabu chake cha Letters on the Apocalypse, anasema kwamba mji wa Babeli utajengwa upya ili Mungu aweze kuharibu jinsi vile alivyoharibu Sodoma na Gomora. Na hapo usiweze kuwa na uhai wowote wala mtu yeyote kuweza kuishi hapo tena. Ni wazi kwamba hili litakuwa ni tukio la mwisho wa dunia, ambalo kulingana na Isaya 13 mstari wa 6 litatokea wakati wa kuja kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, the day of the Lord. Na huenda tukio hili likaambatana ama likatokea wakati mmoja na vita vile vikuu vya Harmagedoni pale mwisho wa dhiki kuu. Mnamo mwaka 1918, mwandishi ambaye alikuwa anafahamika kama Clarence Larkin, kwenye kitabu chake cha Dispensation Truth, alisema kwamba Babeli
haikuharibiwa kabisa au hata kukosa kabisa uhai. Kwa hivyo utabiri wa Yeremia kwamba baada ya Babeli kuharibiwa hakuna kitakachobaki wala hata jiwe pekee, ni lazima utabiri huu utimie. Miji ya kawaida na miji mikuu tayari imejengwa kutoka kwa mabaki ya Babeli kabla Babeli haijaanza kujengwa upya katika mwaka 1978. Sasa maelfu ya mawe yalitolewa na Wairaki ili yatumiwe katika ujenzi huu. Tangu kazi ya kujenga upya ianze rasmi, majengo ya aina hii tayari yamechubuka katika sehemu iliyokuwa misingi ya Babeli ya hapo zamani. Matukio haya yanatilia mkazo sana yaliyomo katika maandishi matakatifu kwamba hivi sasa mji wa Babeli bado haujaanguka. Tulifahamu jambo lingine kupitia siri za Biblia. Kwenye Ufunuo 17 na 18, Mtume Yohana anasema wazi kwamba kuna Babeli mbili ambazo zitajitokeza na kujulikana sana kabla Kristo hajarudi mara ya pili. Babeli ya kwanza itakuwa ni ile ya uchawi, na hii ni kwa ajili ya mwelekeo wa uovu, yani evil ideology ama utaratibu usiofaa wa maombi. Lakini Babeli ya pili itakuwa ni mji wa biashara. Starehe za aina za uasherati ndo zitatawala sana. Kwenye kitabu cha Ufunuo 17 na 18, jambo moja ambalo latiliwa mkazo zaidi ni kwamba kutakuwa na Babeli ambayo imejengwa upya, na hii itakuwa ni ishara kwamba mwisho wa yote duniani umekaribia. Na pia Babeli hii ya pili ndo itakuwa makao makuu ya dini ya dunia ambayo itajitokeza. Babeli ya kwanza inaitwa Mystery Babylon the Great. Katika Ufunuo 17 mstari wa 5 tunasoma hivi: na katika kipaji cha uso wake aliua na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa sababu hiyo Babeli ndo patatokea dini mbaya na mwelekeo wa kuunganisha na kufanya dini zote ziwe kama moja, kinyume na mafunzo ya Biblia kabisa. Babeli hii inaitwa Babeli isiyoeleweka. Tayari hali hii inapinga Ukristo ambao kuambatana na mafunzo ya Biblia hakuna nafasi ya haya mambo kabisa. Lakini pia tayari kuna mpango ama tunaweza tukasema mipango ya kuandaa kikundi ambacho kitaunganisha makanisa yote duniani, na shirika hili jipya litaitwa mama wa makahaba, jinsi vile ambavyo tunaona hata kwenye kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5, yale mambo ambayo hayajatarajiwa miaka kadhaa iliyopita hivi sasa yanafanyika kote duniani katika makanisa. Muungano wa dini na makanisa mbali umejitokeza sana kote duniani sasa hivi. Jaribu kufuatilia, utaelewa ninachokizungumza. Sasa juhudi pia za mashirika mbalimbali kuunganisha makanisa kama vile World Conference on Religion and Peace pamoja na World Council of Churches yataungana na kanisa Katoliki pamoja na dini za Kikristo kutoka mashariki na kuanzisha muungano maalum kabisa wa makanisa. Sasa kuanzishwa kwa bunge maalum la makanisa kule Chicago Marekani mwaka 1993 huenda ukawa ni mwanzo halisi wa muungano maalum wa makanisa kote duniani. Muungano huu ukiwa chini ya kiongozi mmoja, hapa kuhani au nabii anaweza kujitokeza na kuwa kiongozi kwa urahisi sana. Uhuru wa kuabudu ambao katika mataifa ya magharibi ambapo Ukristo ilikuwa ni dini ya taifa umezidi kudidimia sana. Siku hizi wazo hili la kuwa na dini ya kitaifa limeanza kuachwa na badala yake dini zote zinaonekana kuwa sawa. Hii imekuwa na matokeo ya kwamba Ukristo umepoteza maarufu wake ambao unatajwa katika Yohana 14 mstari wa 6. Wazo lile kwamba dini zote ni sawa na kwamba wote wanaoabudu wanaabudu Mungu mmoja limeenea sana ili wazo. Jaribu kuvuta picha, utaelewa ninachokizungumza. Matokeo ni kwamba tunaelekea pale ambapo dini zitaungana pamoja na kuwa kama kitu kimoja. Dini moja ambayo itatokea pale nyakati za mwisho itajitokeza wakati mmoja na kuwa na kufufuka upya kwa dini kuu ya Babeli. Dini hii ya Babeli ilikuwa na misingi pamoja na taratibu mbalimbali. Nataka nikutajie hizo taratibu.